Na nimewahi dhulumiwa mara tatu nikiwa kazini. Na jambo ambalo limebainika katika kazi yetu ya uandishi wa habari ni kwamba sisi wenyewe tunafahamu usalama wetu, lakini upande wa serikali ama upande wa wale watu ambao wanadhulumu waandishi wa habari, tunapata kwamba hakuna system nzuri ambayo inaweza ikakabiliana na hao watu. Unapata kushughulikia masuala ya watu ambao wameshambuliwa imeachiwa tu katika mikono ya mwandishi mwenyewe na labda mashirika ya kuwapigania kama Media Council na KCA. Lakini wanahabari bado wanapitia changamoto si haba. Nakumbuka tukiwa na by election ya 2013, wanahabari wengi kulikuwepo na mirengo tofauti. Sasa kuna habari wengi waliweza kupitia makali, mimi nikiwa mmoja wao. Ilikuwa nimetembelea kituo cha Webuye SK kuweza kuangalia tu vile kura zinaendelea, lakini nilipofika hapo kikundi kimoja cha wanasiasa kiliweza kunivamia kwa sababu walifikiria kwamba kuna masuala ambayo kulikuwa na kuhonga kwa pesa. So vile waliniona kama mimi na habari wakaona kwamba huenda nikatambua zile shughuli ambazo walikuwa wanafanya na nikaweza kuwa roughed up, lakini tuli zangu hazikuharibika japo niliweza kuokolewa na maafisa wa polisi wa Webuye.